How you doing, Kenya people? This is a boy, Timeless Noel. And this time around, tuko kibla, tuletika kongea about wase kugongwa. Maze wase wanakoniwa hapa. Wata tusike story ya wase wanakoniwa aja hapa kibla. Maze, tujichanue bana. Mam, habari ya leo? Nzuri. Uko sawa? Niko sawa. Nikulize swali. Ushai koniwa kwa simu wewe? Nishaa koniwa, lakini wambenga towe nyinyi wenyewe. Wewe ndo unawaambia watoe wenyewe? Eh, watoe kwa simu yangu yenye swali zema pesa imeingia wrong number. Eh. Atoe mwenyewe. Ulijuaje ni conman? Si bila ananiongelesha. Bila ananiongelesha kwa M-Pesa naambia tu hapana. Hiyo siwezi peana hata pini yangu. Na next time mom, wakijaribu kujaribu hiyo ujanja yao unajua unafanya nini? Unatuma hiyo namba kwa 333. Wapi? 333. Nuna Zambia mama mwingine kama wewe wa Janjaruka aje. Kivi sipokuja haraka utanyang'anya. Akili kuja haraka. Sasa mam. Mumesikia wazito, akili kuja haraka. Ukiona unajaribu kukoniwa, akili kuja haraka weke kwa 333. Mam. Esu niekea 50. Baga.